Ale kimesema amani lazima leo. One, two. Oye, skiza, oye, skiza, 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 nite kidogo. Nataka tuite wale wamesimama pale, sindio? Tuwaite, sindio? Tuwaite. Tuwaite aje, come baby come. Tuwaite aje. Tuwaite aje, come baby come. Haa, we, kamili tu, kujeni tafadhali kusaidiane pamoja. Wale wamesimama huko, tafadhali kujeni, eh? Aweli. Kuna vitu hapa hivi. Aweli kama ati mna spread amani huko bana. Amani ni kuungana together. Kujeni tu, sogeni pamoja, eh? Tafadhali. Unaona wameanza kukuja, sawa, kujeni. Viti mingi hapa ta. Bwana mnasimama vicho wote. Pigeni wote yale marendo yenye analeta watu wengi. Pigeni wenye anakaa. Ah, kama ni basi kucha kabu. Kabu. Kucha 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 kabu. Kabu ni kucha. Eh? Haya kucha. Eh, mama kucha mama. Kuna vita hapa hivi. Kuna wazee wakae hapa hivi, si ndio? Haya tremors. Kibisu. Tremors wazee mko wapi? Wanaamua kazi ni kazi leo. Kumunga basi ni amani, hatujakaa kufanya anything, hatujakuja kupush any campaign. Tunasema amani, for the good tribes amani Kenya. Lazima tuunify na wao, tunakata vijana kutumiwa kama vesa. Twende kazi. Yeah.
Oh, ikibamba